Nyimbo za mapambano zilipokosa kuzaa matunda, Mheshimiwa John Mbadi alichukua hatua mikononi. Na muda mfupi baada ya spika kuwataka maseneta wa CORD waliokuwa wamekaa kwenye ukumbi wa wananchi kuondoka. Matokeo, mashati kuchanika, suruali kuraruliwa na watu kung'atwa. Sisi tulikuwa tunazuia wale ambao walikuwa wanataka kuvua Mheshimiwa Janet Ongera nguo pale bungeni. Walirarulia Mheshimiwa Mdhama troza yake pamoja na shati, Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Wetangula. Tulipokwenda kuwazuia kwa sababu tulikuwa katika bunge, bunge kuu, kule ndipo sasa katika ile kuzuia huyu Ngunjiri aliweza kunivuta na kuniuma kidole. Ameachwa kumeza dawa za kuzima uchungu na kushonwa kidole. Awamu ya kwanza ya ndondi ikaishi hapo alasiri. Hamaki za wanakod zilimwangukia naibu spika. Juhudi za spika kuwataka maafisa wa bunge kuwatoa nje wahusika zikiambulia sikio la kufa. Raundi hii, mlango wa kuingilia ukumbi wa wananchi ulifungwa kwa nyororo na kulindwa na maafisa wa usalama. Maseneta wa CORD wasipate pa kuingilia wakibaki na manunguniko nje. Kwa wakati mmoja, Seneta Boni Khalwale akajaribu kujipima nguvu. Waandishi wa habari wakiwekwa pembeni. Kizaazaa ndani ya bunge kisipumzishwe. Spika Muturi asiache kelele za chura kumzuia ng'ombe kunywa maji, akipewa ulinzi mkali dhidi ya silaha hizi. Mwenyekiti wa kamati ya sheria Asman Kamama pia akipata ulinzi sawia asivamiwe tena. Barabara za kuelekea bungeni zikizingirwa na maafisa wa polisi na wenye kujaribu vurugu au maandamano wakakabiliwa vilivyo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.